Kari mwelachite mungamba kona nge nchava pavasaja letu chava anti kati gobele ugeze sama mpira netu gani mama netu chava nku zetufumisa chai ne mira ko ine mpise mbi mwenze manyize nakula manyi ikubawe naraba karika filimu mama keyali akweka mchitabo che mze naraba nga wachara vokabe wachari lensiko neda Nae mirako liko kweka. Nena gamba mama. Kale mirako kandava wachari nesiko. Nena gamba mama. Ntasobu la kundo payo. Ransonga bitufu ya muko la katracho la kundo payo. Kale mgambe. Nena gamba mama. Mgambe kwa manji. Mama. Mama. Kena pio. Mama. Kwa anje nya pita. Wana bini. Bini. Ije. Chikula nama mwonde kanya. Mwonde kanya. Pira bisa bisenga changanavi yekula mwonde kanya. Kena pio. Chichi. Mama. Wana bini. Mama mpa iliza. Chikula bini yine fuji. Mpa iliza. Mwana mbija kunko za. Wana mbija kunko za. Nko ze. Kishango besa tuta mwe. Tana uli lanzo. Mama. Olaba bini. Ali gamba. Mbuno. Ize nawe. Tugenda. Mbuno na tuchene tutahiras kwa mbuno na tusikaya nku nyingi. Nizana mugamba. Mbuno yaze tula tuga ntulete nku na tufumba chai na anyo. Yaze tuwa chukenda chitufu. Nae mama. Tutu mchiaro kufumbisa nku. Mbele sebasa jifumbisa nku. Kwa tugeza kusenya nku. Mama naenga mari mkomeone nku. Bangamba mbu muinavye musika. Musika. Musika yichie tusika. Musika. Ewa shukuru bini olimono olefu. Yee. Alega katwe. Musika. Kane maso gena gena virano virano kumvini. Musika mfunda. Kalabe. Kanda wache vaka ikulaka ikatata wakonu tuwe. Nenda mama olaba bini. Bini alabi katugoberera. Ayu kana kwa laba tikati gira. Ulanu mba niwa simise kwa olaka kakona kondo budomora. Mama atugoberera oyo bini. Yes, simu yangeyua. Mayo ulala. Simu yangeyua. Mama. Esimu, esimu ya badewa neno. Uwa jimpe. Wala wana sijireba wafu. Mama, esimu najirabe na bini. Bini? Ije. Gwa bini? Mama, kandija muyiti. Mbwe watipa kulike mitu yangi, yechikebiechi nituwe chikuru. Mama, kandija muyiti. Bini! Wanji. Bini! Wanji. Mama kuita. Mina kapana mamu marake mirembe. Na emi akapitanga, inaigwe naziza. Wanji mama. Eshuko kwa nguo ine fujo kwa. Acha fujo chima. Kwa nani ya kufumu kumura kwa pepe. Kango vya ole. Simu yangu. Simu yao. Jaja ya kubie. Ngamuradi. Jaja si ya. Jaja kamlege ya kubie ngamuradi. Kati ngagamba mbu tempuri cheri hai. Atenga tempuri cha webera hai. Wagamba mbu webera waguru. Yele we chiri. Konze simu kanjiteke mfiriji. Kuba friji ye kakanya temperature. Mugambye simu yo najitade muneno mama. Ngere najitade muneso boloka kakanya. Ye bino ina magezi. Mwanji mama. Aze mfudenze simu yange kuta ice cream. Mana wangu nzise.